Nitakonfirm leo alafu sawa, wacha nitakupigia baadaye alafu tusoti hiyo kitu kusema si sawa? Haya sawa. Poa, bye. Madam, umeamua leo unitembelee? Nimeamua nika. Nimenye mko na stairs ziko mingi kufika huku ni stress. Usijali, unajua huwa napenda hapa juu ya hii upepo. Chama ni leo. Wa? Sasa nilikuwa nimesahau. Sina hela, tufanyeje? Hata mimi yangu yote ilishia kwa kilimo. Mimi nakwambia biashara ilichomeka. Saa hizi penye niko sina hata senti. Sasa tutafanya aje na vile kuna mama mwingine anakuanga hapo kerere, anajifanya anajua kila kitu. Yupi? Mwingine mfupi hivi, hata si mweupe. Kaleta kafupika. Amenyoa huyo. Ndio. Watu wakuotea mbali. Alisema ati kila mtu kama ako na deni kwa chama lazima warudishe na profit. Sasa unaona tufanyaje? Kile tutafanya, tutaenda hiyo chama. Hata wakisema ati watatuletea polisi, tutawaambia sisi hatujakataa kulipa hiyo pesa. So wangoje, watupatie time. By the time imefika Januari, tutakuwa tumemaliza hiyo pesa, tutakuwa tumewarudishia. Tuchangamke twende. Sawa, acha twende. Sio? Alikuwa na kiosk pale kwa kona pale chini. Yule mrefu na hapo chini kabisa hapo kando. Tulikuwa noma yai kwa. Nakumbuka. Wakachota. Kumbe akachukua loan. Tambia kwa anajua. Wale wa kuchota walikuja boom. Teke na gari yao. Wakabeba kila kitu. Sasa sijakwambia. Mimi sasa niliambiwa hivi. Hiyo story nilisikia but nilisikia nusu. Ati bwanake alisema atamwacha na hiyo loan vile alichukua hakukuwa amemwambia. Sasa hata msaidia kuilipa. Kwani wewe unazungumza umesahau pia sisi tuna madeni. Utakuja kuchota hicho kitanda chako. Kitanda changu hata hawatakichota. Mimi kwa sababu mimi niliambia bwanangu na ilikuwa tuko kwa mpango, yani nichukue hizi hela twende tufanye kilimo. Unakumbuka mwenye alitu-direct kwa hiyo mambo ya kilimo alitufanyia vibaya kwa sababu hatukuwa tunajua vitu vingine. Sasa pesa zetu stress. Wewe usikuwe na stress. Kama yao wanaweza vunja hizo pesa zimebaki wagawane, kwani wewe umesahau kuna nini? Tulikuwa tuna sign. Ndio kuna sheria, lakini si sheria pia huwa zinavunjwa.